industry challenges ziko mingi sana. Mm-hmm. Kwanza upande wa kwa nyimbo, kama unaenda kutoa wimbo, mm-hmm. press pengine yenye unaenda kutolea studio, unaweza tolewa nyimbo venye utaki. So pengine hujawahi tolea huko. So hiyo ni challenge kubwa kwa uimbaji. Pia another challenge ni saidia mfuko. Pengine kama hauko stable kwa mfuko, una pesa ya kuenda kufanya marketing ya nyimbo zako, kupeleka studio, juu studio obvious haziko press yenye huko. So lazima utravel, lazima unahitaji financially at least ukuwe na stable. So hiyo pia ni challenge ingine. Pia kwa industry, unapatana na wale watu wako huko, hamjaingiana nao. Mwingine unampelekea na kuonyesha madharau, mwingine unampelekea kuna roho ingine mbaya. So mpaka uweke Mungu mbele, mpaka ukue prayerful, si mambo ya hivi hivi ama shortcut. Lazima ukue umeweka Mungu mbele. Na ukiweka Mungu mbele, kila kitu inaenda shwari. Amazing sana. Napenda venye unazi plan na venye unazi explain fiti. So far so good. Umefanya a lot of music. Maybe ni msanii mgani unaweza tamani sana kufanya naye music? Juu pia you're doing a good job na sijaona collab. Maybe ni mimi sijaona collab ama itatoka Mungu akifikisha wakati. But kwangu yule msanii napenda sana na naweza penda tufanye collab naye. Wa kwanza ni Size 8 akiwa tayari yako. Unataka kufanya collab na Size 8? Hii lazima imfikie. Hii lazima. Size 8 alafu Samirongo pia akona talent. Oh, una consider talent? Si talent, kuna vitu unaangalia. Unajua pia ukiomba lazima kuna vitu Mungu anakudirect. Kweli. Amazing sana sana sana. So far tumeona you have a new song. Maybe unaweza ambia watu new song inaongelelea nini na venye unaweza ipata. So about his song yangu mpya, inaongelea about imani. Kukua imani inatoka about imani kwa Mungu. Yes. So hili nitoa huo wimbo, ni wimbo uko like 1 week, 4 days, so ni wimbo mpya. Yes. Hili nitoa huo wimbo, nikawa kwa mambo, nilikuwa na goja God anitendee, na nikaruse hope. But nikakumbuka praise God amenitoa, amenifanyia mambo mingi, so siwezi lose hope kwa kitu kidogo sana, unaona? Na after venye nilipata that faith ama imani kwa Mungu, ikanisaidia hilo jambo likatendeka kwa sababu ya kukua na imani kwa Mungu. Kwa hiyo naweza ambia watu, the best thing ni kukua na imani kwa Mungu. Ukikua na imani kwa Mungu, mambo yote inakuwa rahisi. Amen. Amazing sana. So mtu akitaka kupata your music, maybe unaweza pia na social media handles zako. Mtu akitaka kukupata, maybe mtu ameona bado unafanya kazi poa sana, hata mimi nitafanya collab na wewe siku moja. Nimeona unaimba message poa, simple, na itakuwa amazing. Maybe mtu anataka kuimba na wewe ama anataka kukufuatilia kwa mitandao za kijamii. Pia mtu anataka kukualika, maybe ako na sherehe, unataka kupata performance yako, yani services yenye una offer as an artist. Mtu anaweza kupata wapi? Angalia kwa camera because you are now talking to them. Social media zangu. Taka kupata, unaenda YouTube, Instagram, TikTok, na pia TikTok na hubiringi. So ukinifollow pia utaona mambo mingi kwa TikTok. Zote ni account moja, na jita Betty J. Kim. Betty J. Kim, hizo ndiyo account yangu. Amazing. Salimia watu wawili watatu, hata kama wewe si Mluya. Najua wewe si Mluya, lakini unaweza salimia pia watu wawili watatu. Ndio mtu asifeel, kwani Betty hata utusalimii bwana? Mtu ataenda ku unsubscribe. First, nitasalimia nini? Wasanii wangu. Nawasalimia sana kwa kufuata page zangu. Nawapenda sana mashabiki wangu, not wasanii. Mashabiki wangu nawapenda sana kwa vile mmekuwa mkinifuatilia. Nikiwaambia natoa wimbo mwingine, mko hapa mmenifuata YouTube, nikiwaambia mnakimbia kila mahali. Nawasalamia sana mkiwa mahali mko. Nataka kusalamia my mom, my dad, my brothers, and then nisalamia my mother-in-law, my brother.
brother-in-laws, my friends. Naona unapenda huu mother-in-law sana. Ni mzuri sana. Yeah, nisalamie my husband, akiwa Mariako, my daughter Skylar, my son Oscar, na marafiki wangu ni wengi. Kuna kina Moni wako huko Katondo, kuna Waithera, mama... Oh, umetosha. Naona una unafaa ukuwe sasa Mluya. Ukitujoin tu sisi kama Waluya, usisahau huyo mmoja. Mmoja. Huyo tu mmoja. Mwenye sitasahau karibu nimesahau last time. Nitasalamia my grandpa. Nampenda sana. Akiwa huko Gadhanga, nampenda sana. Na wengine wenye sijataja. Na wengine msitaje. Eh, wewe unafaa ujoin kwa Mluya wewe. Kidogo tu ungeteleza huko. Ai, ungekuwa umesalimia saa hizi kaunti mzima ya Kakamega. Anyway guys, manze tumekuwa tukipiga story naye Betty J Kima. Yeah. Go support her music. She has a new song. Umesikia anasema na she speaks about imani. Yeah. Kukuwa na imani manze. Go subscribe to her YouTube channel. Go follow her kwa social media zake. Ni mtu manze amazing sana. Uta, yani she has a content manze. Ana deliver content. Yeah. So go support her music.